Amen. Today is a fantastic day. Leo ni siku ya kipekee, siku nzuri sana. It is a blessed day. Iliyobarikiwa. Amen. So on this Mother's Day, kwa hivyo siku hii ya kina mama, I felt in my heart the Spirit of God telling me to speak about three women. Najihisi moyoni mwangu roho ya Mungu akiniongoza niweze kuzungumzia kina mama watatu. Very ordinary women. Wanaume, wanawake ambao walikuwa ni wa kawaida, but who were used by God. Lakini waliotumiwa na Mungu to transform their own lives and the lives of the people who were with them. Kuweza kubadilisha maisha yao wenyewe na pia maisha ya wengi waliokuwa pamoja nao. And through these three women of God. Na ni kupitia wanawake hawa watumishi wa Mungu. There are so many things we can talk about. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuyazungumzia. But I will focus, I will emphasize, I will put a stress. Lakini mimi nitazingatia kwa kitu kimoja. On three things. Nitazingatia na kusisitiza mambo matatu. It is, or rather four things. Acha ni zingatie na kusisitiza mambo manne. The power of faithfulness. Kwanza kabisa nguvu iliyomo katika uaminifu. And wisdom. Na hekima. And determination. Na kutokata tamaa. To open gates. Ili kuweza kufungua malango. We shall see the three women. Tutaona vipengele hivi katika kina mama watatu hawa. Four things. Mambo manne. But three are attached to the one. Lakini matatu yameunganika na lile moja. The power that results in wisdom, faithfulness, wisdom and determination. Nguvu ambayo ni matokeo ya uaminifu, hekima na kutokatishwa tamaa. To open gates, to usher people into their destiny. Ili kuweza kufungua malango na kuwaingiza watu katika mustakabali yao. So I believe in this apostolic season. Mimi naamini sana katika majira haya ya kitume. That our destinies will be open, wide open to us. Ya kuwa mustakabali yetu itafunguliwa, itakuwa wazi mbele yetu. When we get more and more wisdom. Tunapozidi kupata hekima zaidi. From the word of God. Kutokana na neno la Mungu. The word of God is very powerful. Neno la Mungu lina nguvu. We heard this morning during Bible study. Tumesikia asubuhi ya leo wakati mafundisha Biblia. And I would like to encourage you once again. Na ningependa kutia moyo kila mmoja wetu. Not to miss our Bible studies. Tafadhali tusikose mafundisho ya Biblia asubuhi. Powerful moment where we connect with the Spirit of the living God. Hii ni mida muhimu sana ambayo tunaunganika na roho wa Mungu. And one of the things that we learned this morning. Na baadhi ya mambo tulijifunza asubuhi ya leo. That the word of God is an inheritance. Ni kuwa neno la Mungu ni urithi. There is an inheritance in the word of God. Kuna urithi katika neno la Mungu. We all have a Bible or should have one. Sote tuna Biblia au hivi punde utapata Biblia. Now in this Bible are locked up treasures and blessings and promises. Katika Biblia hii kumefichwa hazina na baraka zisizo za kawaida. So many of the things that we cry unto God to have. Kwa hivyo mambo mengi ambayo tunamlilia Mungu tuweze kuyapata. They are locked up here. Yamefichwa hapa. But we need wisdom. Lakini tunahitaji hekima. We need grace. Tunahitaji neema. To connect with this word. Kuweza kujiunganisha na neno hili. And as we study together and individually. Sasa basi tunapojifunza pamoja na pia kila mtu kivyake. Then the Spirit of God opens up the word of God. Basi roho Mungu analifunua neno. He sets the light on the scripture. Anatia nuru katika maandiko. On the letter, black and white on a paper. Katika maandiko unaweza kuona. But when he sets his light of revelation, anapoingiza nuru yake ya ufunuo, then you start seeing deep layers of meanings and of definitions and all the riches in the word of God. Hapo unaanza kuona maana ya kina, maelezo ya kina yaliyomo katika neno la Mungu. So I believe in this season. Kwa hivyo mimi naamini katika majira kama haya. That we can only progress. Ya kuwa tunaweza kusonga mbele tu. In accordance to our, not in our knowledge of the word of God, but our intimacy and connection to the Spirit and the word of God. Kulingana na kuambatana na ukaribu wa ushirika tulionao na Roho Mtakatifu wa Mungu. Amen. Amina. Are we together? So we should ask God to give us a love of the word of God. Kwa hivyo tumuombe Mungu atupatie
upendo na kutamani neno lake. But since sometimes it is difficult at home to find time to do it, lakini kwa sababu mara kwa mara ni vigumu nyumbani kupata muda kufanya hivyo, we have at least twice a week or three times a week to get together and to study the word of God. Tuna vipindi kando na Jumapili mara mbili au mara tatu kwa wiki kukusanyika na kushiriki neno la Mungu katika kila wiki. Even four times. Nadhani mara nne. On Monday in our cell groups. Jumatatu katika ushirika wetu nyumbani. On Wednesday in our evening service here. Jumatano katika ibada jioni hapa. On Friday night during our overnight. Na mkesha wa Ijumaa pia. And then the morning. Alafu asubuhi ya Jumapili. On Sunday. Asubuhi Jumapili. May the Spirit of God touch your heart. Naomba kwa Roho Mtakatifu wa Mungu aguse moyo wako. And break every hindrance. Na aondoe kila kizuizi. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Amen. Say amen to that. Sema amina. Let's open our Bibles. Basi fungua Biblia yako. The book of Isaiah chapter 45. Kitabu cha Isaya sura 45. We shall read from verse 1 to verse 3. Tutasoma kuanzia mstari wa tatu, wa kwanza hadi wa tatu. Thus says the Lord to his anointed, to Cyrus, whose right hand I have held, to subdue nations before him and loose the armor of kings, to open before him the double doors so that the gates will not be shut. I will go before you and make the crooked places straight. I will break in pieces the gates of bronze and cut the bars of iron. I will give you the treasures of darkness and hidden riches of secret places, that you may know that I, the Lord, who call you by your name, am the God of Israel. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi Masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, Naam, Mungu wa Israeli. Matthew 16 and verse 18. Mathayo 16 mstari wa 18. And I also say to you that you are Peter, and on this rock I built my church, and the gates of Hades shall not prevail against it. Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu hayatalishinda. Now we have read these two scriptures by way of introduction. Sasa tumesoma maandiko haya kama utangulizi tu. Before we speak of Naomi, Ruth and Hannah. Kabla atujaongea kuhusu Naomi, Ruth na Hannah. In the book of Isaiah chapter 45 from verse 1 and 3. Katika kitabu cha Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa tatu. We see the Spirit of God speaking through a prophet Isaiah. Tunamuona Roho Mungu akizungumza kupitia nabii huyu Isaya. And we spoke at length about this during our overnight. Na tuliongelea sana jambo hili katika mkesha wetu wa Ijumaa. We spoke about the gates. Tuliongelea kuhusu malango. How the enemy places gates before you. Jinsi ibilisi anaweka malango mbele yako. So here in the book of Isaiah. Kwa hivyo hapa katika kitabu cha Isaya. The Spirit of God is speaking. Roho Mungu anazungumza. Speaking of Cyrus before he was even born. Na anamzungumzia Koreshi hata kabla Koreshi azaliwe. And he speaks to prophet Isaiah. Na anazungumza kupitia kwa Isaya. And he says to this king. Anamwambia mfalme huyo. He will give him power. Ya kuwa atampa nguvu. To open gates and double doors. Kuweza kufungua malango na malango ya kuwili. Door of iron and door of bronze. Malango ya shaba na malango ya chuma. Praise God. Bwana asifiwe. And in the book of Matthew chapter 16. Na kitabu cha Mathayo sura 16. Jesus Christ is talking about gates of Hades. Yesu Kristo anazungumzia kuhusu malango ya kuzimu. Or the gates of hell. Malango ya kuzimu. Which are resisting the church. Ambayo yanalipinga kanisa. But how can a door or a gate resist sasa the church? Sasa lango au mlango wawezaje kulipinga kanisa? Now, we know that when the Spirit of God speaks about gates in the
in the Bible. Sasa tufahamu kuwa roho wa Mungu anapozungumzia malango katika maandiko, it has many meanings. Una maana nyingi. But here what is interesting for us, lakini hapa jambo la kuvutia, is this system and these structures, ni mifumo hii, the strategies, ni mikakati hii, that the enemy places before you, ambayo ibilisi anaiweka mbele yako, so that you cannot advance, ili wewe usifanikiwe. You know, to this King Cyrus there was a destiny. Unajua kwake mfalme Koreshi palikuwa na mstakabali, and he had a mission, na alikuwa na jukumu, and one of the missions, na moja wapo majukumu yake, was to subdue the nation, ilikuwa ni kutiisha mataifa, that he had taken Israel captive. Mataifa ambayo yalikuwa yamewateka wana Israeli kama watumwa. These are powerful nations. Haya ni mataifa ya nguvu. And you know that the captivity of Israel, na unajua utumwa wa wana Israeli, was the result of his sin against God. Ulikuwa ni kwa sababu ya dhambi ya Israeli kinyume na Mungu. Had enticed them to sin against God. Kwa hivyo ibilisi aliwachochea ili wamkosee Mungu. And for many years, na kwa miaka mingi, they went into idolatry. Waliingia katika kuabudu sanamu. So they were taken captive. Kwa hivyo wakachukuliwa kama watumwa. So it was Satan who had taken them captive in Babylon. Kwa hivyo ilikuwa ni ibilisi amewapeleka Babiloni kama watumwa. And he did not want them to be set free to go back to Israel. Na ibilisi hakutaka waweke huru ili warudi Israeli. So the devil was working through this Babylonian empire. Sasa ibilisi alifanya kazi kupitia falme hizi kama Babiloni. Now God is giving Cyrus. Sasa Mungu anampatia Koreshi power, nguvu, to break the power or the dominance of Babylon over Israel. Ya kuweza kuvunja mamlaka na nguvu ya Babiloni juu ya Israeli. In other words, to break the every chains that the devil had put around them. Kwa maneno mengine alikuwa ni avunje kila mnyororo ambao ibilisi ameweka kwa wana Israeli. And God says, I will give you the riches, the wealth that are hidden so that you may do that job. Mungu anamwambia kwa nitakupa hazina na utajiri uliofichika ili uweze kuvunja malango hayo. Now in the book of Matthew, Jesus Christ is talking about gates. Sasa katika kitabu cha Mathayo, Yesu Kristo pia anazungumzia kuhusu malango. These are not normal gates like the gate we have here at the entrance of the church. Haya si malango kawaida kama ile ambayo iko hapa nje. These are very spiritual, powerful spiritual beings. Hizi ni nguvu za kiroho that are standing before the church. Ambazo zimesimama kinyume na kanisa. That are preventing us from walking in the power that God has given unto us. Na kulizuia kanisa lisitembee katika nguvu ambayo Mungu amelipa. Jesus Christ said, I have given you authority and power to trample upon scorpions and serpents and all powers of darkness. Yesu Kristo asema hivi, nimewapeni nguvu na mamlaka kuweza kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za giza. That is theoretically given unto us. Sasa kwa maandishi jambo hilo limepewa kwetu. But we have to enter into that authority, into that power and affect it really. In reality, all these powers. Lakini imetupasa sisi tuweze kutembea na kuingia katika mamlaka hayo, katika nguvu hiyo na kuifanya halisi maishani mwetu. Jesus Christ said, if you believe in me, you shall do the works that I do, you can even do more. Yesu Kristo asema hivi, ukiniamini mimi utafanya yale ambayo nimeyatenda na hata zaidi. If my word abides in you. Kama neno langu litakaa ndani yako. Whatever you ask for me, I shall give it to you. Whatever you ask me, I shall give it to you. Chochote ambacho unaniomba mimi nitakupa. But in reality we are not living this life. Lakini kihalisi ukweli ni kuwa hatuishi maisha haya. Why there is something preventing us from doing it? Kwa nini? Kwa sababu kuna kizuizi. There is something preventing me from entering my destiny. Kuna kizuizi kwangu mimi ambacho kinanizuia nisiingie. There is a gate closed before me. Katika mstakabali wangu kuna lango mbele yangu. These are the gates of hell. Haya ndio malango ya kuzimu. Praise God. Bwana asifiwe. And I said in your life, na nimesema in your life, katika maisha yako, there are so many things that can be gates to stop you from progressing. Kuna mambo mengi ambayo ni malango yanayokuzuia usifanikiwe. We are talking about loving the word of God. Tunazungumzia kuhusu kulipenda neno la Mungu. More than anything else. Zaidi ya chochote kile. Because our success, kwa sababu our prosperity as Christians is here. Mafanikio yetu katika biashara, katika nini, yapo hapa. But you know, lakini unafahamu, that when we reach home, ukifika nyumbani, we don't have time to read the word of God. Hatuna muda wa kusoma neno. Today with our smartphones, leo tuna simu hizi
nzuri nzuri. With our televisions with many channels. Leo tuna TV ambazo channel ni kibao. It is very difficult. Ni vigumu sana. To switch off WhatsApp and Instagram and what have you and then go into the word of God. Ni vigumu kuzima TV, kuzima WhatsApp, kuzima vyote hivyo alafu ujizamishe kwenye neno la Mungu. But these are gates. Lakini haya ni malango. Because they are closing your way to the word of God. Kwa sababu yanaziba njia yako ya kuingia kwenye neno la Mungu. It can be somebody in your place of work. Inaweza kuwa mtu ambaye ni mfanyakazi mwenzio. I was giving them a testimony of a sister who told me for more than 4 years she had been waiting for a promotion. Nilikuwa nawapatia mfano ama ushuhuda wa binti mmoja ambaye alisubiri kupandishwa cheo kwa miaka minne. But how do you, when you work well, your report is good. Sasa kama kazi yako ni nzuri, ripoti zako ni nzuri. You are working for an organization. Unafanyia kazi shirika fulani. Which would promote you every year or every 2 years. Ambalo linapaswa likupandishe cheo kila mwaka au kila baada ya miaka miwili. Why would you be promoted? Ni kwa nini usubiri? Maybe your boss is blocking you. Inawezekana bosi wako anakuzuia. That might be a gate. Na huyo anaweza kuwa ni lango. That's preventing you from growing into your promotion. Linalokuzuia usipande katika cheo ambacho kihalali ni cheo chako. Praise God. Now these three women. Sasa wanawake watatu hawa. They were standing before very powerful gates. Walikuwa wamesimama mbele yao ilikuwa ni malango ya nguvu. And during that time, na katika muda huo, it was a time difficult for Israel. Ilikuwa ni nyakati ngumu sana kwa wana wa Israeli ama taifa hilo. You know, Moses had groomed Joshua to be his successor. Unajua Musa alikuwa amemlea Yoshua ili aje achukue nafasi yake. We see that in the Bible. Tunaliona hilo katika maandiko. Wherever Moses went, popote Musa alipokwenda, Joshua was next to him. Joshua alikuwa pale. And so when Moses was growing old, kwa hivyo Musa alipokuwa anazidi kuwa mzee, God told Moses, Mungu akamwambia Musa, to ordain Joshua as his successor. Ampake mafuta amweke wakfu Yoshua kama atakayechukua nafasi yake. And Moses ordained Joshua. Na hakika Musa akamweka wakfu Joshua. And the Bible says, na Biblia imesema, in Joshua there was the spirit of wisdom. Ndani ya Yoshua palikuwepo roho ya hekima. And everything that he said to the people of Israel, they obeyed. Na kila kitu ambacho alikisema kwa wana Israeli walikitii. Because of the authority God had granted him. Kwa sababu ya mamlaka ambayo Mungu alikuwa amemkirimia Yoshua. And Joshua was a mighty warrior. Na Yoshua alikuwa shujaa kweli. But unfortunately, lakini bahati mbaya, he was a very bad father. Alikuwa ni baba asiye mzuri. He was a bad mentor. Alikuwa mlezi asiye mzuri. He did not give his inheritance to anybody. Yeye hakuhamisha urithi wake kwa mtu mwingine. You see, when mama is talking about apostolic sons, unajua mama anapozungumzia kuhusu wana wa kitume, it was to avoid what happened in the days of Joshua. Ni kuweza kuepusha kile ambacho kilitokea nyakati za Yoshua. God gives you a good vision. Mungu anakupatia maono mazuri. A good vision. Maono makubwa. Anoints you. Na anataka wewe, anakupaka mafuta. And he expects this vision to carry on. Na Mungu anatarajia kuwa maono haya yatadumu na kuendelea. Through some other people. Kupitia watu wengine. Because you are not growing any younger. Kwa sababu wewe huzidi kuwa mchanga, unazidi kuwa mzee. So the vision of God should not stop with you. Kwa hivyo maono ya Mungu yasikomee kwako. Hallelujah. Amina. So when mama is talking about raising apostolic son. Kwa hivyo Mungu mama anapozungumzia kuhusu kuwajenga wana wa kitume. It's not like she would like to be like, you know, mother chicken, you know, with chicks around her. No, it's not about that. Haimaanishi kuwa anataka kuwa kama ule kuku mama awe na vifaranga vingi vikimzunguka. Hapana, sio hivyo. It's about the zeal of the work of God. Ni kuhusu wivu wa kazi ya Mungu. It's about the zeal, about the vision that she's carrying within her. Ni kuhusu wivu ya ile nguvu na maono ya Mungu aliyobeba. And seeing that people are not understanding what she carries. Na anapoona kuwa watu hawaelewi kila ambacho amekibeba. It is not business like usual. Si kawaida tu. Jesus Christ is coming back. Yesu Kristo anarudi. We have to work in the spirit of acceleration. Lazima tufanye kazi katika roho. And so we need people, people who understand what God has spoken. Kwa hivyo ni wale watu tu ambao tuelewa kile ambacho Mungu amekisema. Joshua heard from Moses. Sasa Yoshua alisikia kutoka kwa Musa. And he takes the children of Israel to the promised land. Na akawaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. And they tried to conquer the land, but they really did not conquer it as God had ordered. Na akaanza kuteka nchi mbalimbali, lakini hawakufanya jinsi ambavyo Mungu alielekeza. So Joshua dies. Kwa hivyo Yoshua akafa. But there's no heir. Lakini hakuna mrithi.
We don't even hear about a son. Hatusikii hata kuhusu mwana. From his own family. Kutoka katika viuno vyake mwenyewe. And the Bible says. Na Biblia imesema. As soon as Joshua was no longer there. Punde tu Yoshua alipokuwa hayupo. The nation of Israel. Taifa la Israeli. Lapsed into idolatry. Likaingia katika kuabudu sanamu. Into abominations. Katika machukizo. The very thing God had warned them against. Mambo yale yale ambayo Mungu alikuwa amewaonya. They did that. Wakafanya hivyo. Because they had no leadership. Kwa sababu walikuwa hawana uongozi. And Israel, the Bible says. Na Israeli Biblia imesema. Entered into a period of total darkness. Akaingia katika nyakati za giza totoro. And everyone did what they wanted to do. Na kila mtu alifanya jinsi mapenzi yake yalivyotaka. I see you have a good farm. Naona kuwa una simu nzuri. I have more strength than you, more sons than you. Labda mimi nina nguvu kuliko na nina wana kuliko. We attack you, we take the land. Tunakuvamia, tunachukua nchi uwanja huo. I see that your wife is beautiful. Namuona kwa mke wako anapendeza. I come and take her. Naja namchota. They did whatever they wanted. Walifanya walivyopenda. You have a nice horse. Una a nice house. Una nyumba nzuri. I come and attack you and take it. Nakuja na kushambulia na kuchukua. That's how they lived. Hivyo ndivyo jinsi walivyoishi. There was no law, no order. Hapakuwa na utaratibu, ni vurugu tupu. Just like it will be when the church is no longer there. Na hivi itakavyokuwa kanisa linaponyakuliwa. This world will be total chaos. Kanisa duniani hapa patakuwa na vurugu kali. When in a nation people don't fear God. Katika taifa lako kama watu hawamheshimu Mungu. When in your family people don't fear God. Katika familia yako kama hamna kicho cha Mungu. There is total chaos. Ni vurugu. People do whatever they want to do. Watu wanafanya wanavyopenda. Children rise against the father and the mother. Watoto wanamshambulia baba na mama. Some of them even beat them up. Wengine hata wanapiga mangumi na makofi. Because there's no fear of God. Kwa sababu hamna kicho cha Mungu. That was Israel in the days of the judges. Sasa huyo alikuwa Israeli katika nyakati za waamuzi. So it's during this period now. Kwa hivyo ni katika nyakati hizi. Of total darkness. Wakati wa giza totoro. That Naomi enters the scene. Ndipo Naomi anaingia ulingoni. She has lost her husband and her two sons. Amempoteza mume wake na wana wake wawili, watoto wake wawili. And she is left with two daughters-in-law. Na amebaki na watoto wa nduguze. They are not even from Israel. Hawatoki hata Israeli. They are from Moab of all places. Wanatoka Moab. Hebu fikiria, wametoka Moab. This was a cursed land. Nchi hii ya Moab ilikuwa imelaaniwa. Watu hawa Moab walikuwa wamelaaniwa. And God had told Israel. Na Mungu akamwambia Israeli. Not to associate with the Moabites. Msijiunganishe na kujishughulisha na wa Moab. But here is this Israelite woman. Lakini tazama huyu mwanamke wa Kiisraeli. Who lost her Israelite husband? Ambaye amempoteza mume wake wa Kiisraeli. And two of her sons. Ana amepoteza watoto wake wawili. And all she has left in the world. Na alichobaki nacho ulimwenguni. Not even one. Si moja. But two Moabites daughter-in-law. Lakini amebaki na mke wa wake zake wawili, wake watu wake wawili. Who are from Moab? Ambao wametoka Moab. That is Orpah and Ruth. Na huyo alikuwa ni Orpah na Ruth. Now fortunately, sasa, I think kwa bahati nzuri mimi naamini one of the two Moabites decides to go home. Mmoja wapo wale binti wa Kimoabu anaamua kwenda zake kwao. But Ruth. Lakini Ruth. But Ruth. Lakini Ruth chose to stick to Naomi no matter what. Aliamua kushikamana na Naomi haijalishi nini. You know the choices we make in life. Unajua maamuzi ambayo tunayafanya maishani kwetu. May God give us wisdom and grace. Ombi langu ni kwa Mungu atupatie hekima na neema. To make right choices in our lives. Ya kuweza kuchukua maamuzi mazuri maishani mwetu. At this my age I know. Katika umri wangu huu mimi najua. How making right choices or wrong choices can have an impact in your life. Katika umri wangu huu najua jinsi maamuzi mazuri au mabaya yanavyoweza kuleta matokeo mazuri au mabaya. My prayer for our young ladies and our young men. Ombi langu kwa vijana na mabinti wadogo. It is to make choices. Ni
Fanyeni uamuzi. And good choices. Mzuri. I pray every day. Mimi nasali kila siku. That our children. Ya kuwa watoto wetu. May know to make the right choices. Waweze kujua jinsi ya kufanya maamuzi mazuri. And you cannot make the right choices. Na huwezi kufanya maamuzi mazuri. You can go and ask for advice from your friends. Ni vizuri unaweza kwenda kuomba ushauri kutoka kwa marafiki zako. From wise people. Au watu wenye hekima. But if those people have not the spirit of the living God. Lakini kama watu hao hawana roho wa Mungu. Using only their logic and their knowledge. Wanatumia akili zao tu na elimu yao. They will take you to the wrong way. Hakika watakupotosha. They will lead you astray. Watakupotosha. Making the right choices. Kuchukua maamuzi mazuri. Will save your life. Utaokoa maisha yako. Will save your destiny. Utaokoa mustakabali wako. Many of you here, you know what I'm talking about. Wengi wenu hapa mnajua nazungumzia nini. You know that those choices that you made in your life. Unajua kwa maamuzi ambayo umeyafanya maishani mwako. And they have blocked your life. Mengine yamezuia maisha yako. You are advancing with difficulties. Kufanikiwa kwako ni ngumu. But I want to tell you today. Lakini ningependa kukwambia leo. It's never too late. Hujachelewa. You should not be stopped by the wrong choice you made 10 years ago. Usizuiwe na maamuzi ambayo uliyachukua miaka 10 iliyopita. Our God is a God of second chances. Mungu wetu ni Mungu wa nafasi nyingine. When you fall down, the Bible says. Biblia inasema unapoanguka. If you are a servant of God. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu. 7 times. Mara ya pili. He will raise you up again. Atakuinua tena mara 7. May you rise up this morning. Hebu amka tena leo. And enter your destiny. Inuka uingie mustakabali wako. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Amen. Amina. Ruth chapter 1 verse 15. Rutu sura ya kwanza. And Naomi is trying to persuade Ruth to go back to her people. Naomi anajaribu kumshawishi Rutu arudi kwa watu wake. Look, said Naomi, your sister-in-law is going back to her people and her gods. Go back with her. Tazama dada yako anarudi kwa watu wake na miungu yenu, hebu ondoka naye. But Ruth replied. Lakini Ruth akajibu. Don't urge me to leave you or turn back from you. Usinishawishi mimi nikuache au niende mbali na wewe. Where you go, I will go. Popote uendapo nami nitakwenda. And where you stay, I will stay. Na unapokaa mimi nitakaa. Your people will be my people. Watu wako watakuwa watu wangu. And your God, my God. Na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. That's very interesting. Jambo hilo la kuvutia sana. Naomi was telling Ruth to go back to her gods. Naomi alikuwa anamwambia Ruth arudi kwa miungu yake au miungu yao. But Ruth is saying, lakini Ruth anasema, your God will be my God. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Where you die, I will die. Unapokuwa watu wako watakuwa watu wangu. And there I will be buried. Na hapo nitazikwa na wewe. May the Lord deal with me. Be it even so severely, if even death separates you and me. Bwana anitende vivyo na kuzidi ila kufa tu kututenga wewe nami. So it shows that Ruth and Naomi. Kwa hivyo inamaanisha kuwa Ruth na Naomi at some point katika hatua fulani had spoken about her God to these ladies. Walikuwa wamezungumzia kuhusu miungu yao. So Ruth knew the God of Israel. Kwa hivyo Ruth alimjua Mungu wa Israeli. And Naomi was all that Ruth had left in this world. Na Naomi alibaki na Ruth tu kama kile ambacho alichobaki nacho duniani hapa. So Naomi had only Ruth in her life. Sasa Naomi alikuwa na Ruth peke yake maishani kwake. And Ruth has only Naomi in her life. Na Ruth ana Naomi tu maishani kwake. So you see these two ladies struck by tragedy walking together. Sasa unaona wanawake hao ambao wamepigwa na majanga wanatembea pamoja. Naomi is Ruth's father and mother. Naomi ndiye baba na mama wa Ruth. She could have gone home. Angeamua kurudi nyumbani. And possibly get another husband. Na labda apate mume mwingine. But Naomi must have been a very good mother. Walakin naamini kuwa Naomi alikuwa mama mzuri. A mother we should celebrate today. Mama ambaye tunapaswa tumsherehekee leo. She was so endearing that Ruth decided to leave everything and to go. Alikuwa na upendo na uvumilivu na kila kitu ambacho kilimvutia Ruth akasema sio banduki hapa nitabaki naye. There was no hope of an inheritance or a husband. Hapakuwa na tumaini la urithi au mume yote. Naomi was old, I presume. Naomi naamini alikuwa ameingia uzeeni. But Ruth has no children. Lakini Ruth hana watoto.
no husband. Hana mume. So she cannot have inheritance in Israel. Kwa hivyo hawezi kupata urithi wowote pale Israeli. But still, despite that, she decides to follow Naomi. Lakini haikujalisha, Ruth aliamua atamfuata Naomi. What manner of love is this? Hebu tazama upendo wa aina gani huu? What manner of faithfulness is this? Uaminifu wa aina gani huu? That there is no hope. Ya kuwa hamna tumaini. This old woman, she has nothing. Mwanamke mzee huyu bibi hana lolote. But you know she has a God. Lakini unafahamu kuwa anaye Mungu. And you have heard about the God of Israel. Na amesikia kuhusu Mungu wa Israeli. The God who opens the Red Sea, dries it up, and Mungu people can cross. Ambaye anatengeneza njia ya nchi kavu katika bahari ya Shamu. The God who feeds people with bread from heaven. God who feeds people with bread from Mungu heaven. Huyu anaelisha watu kwa mkate utokao mbinguni kila siku. The God who tells people go around the big cities surrounded by a very strong wall and chant and sing and scream and the walls will come down. Mungu ambaye anaambia watu zungukeni kuta za mji huu na imbeni tu, shangilieni, pigeni kelele, alafu kuta zadondoka. And Ruth says, Ruth akasema, if for anything else, kama kuna kingine, I won't follow Naomi. Haijalishi, I will not follow Naomi. Sitamfuata. But because Naomi, of her God. Lakini kwa sababu ya Mungu wake. I will follow her. Nitamfuata. Did you know? Je, unajua? That if you know your God. Kama unamjua Mungu wako. That if you walk with your God. Ukitembea na Mungu wako. Some people will want to know your God. Watu wengi wanatamani. They will follow you to know your God. Watakufuata wamjue Mungu wako. They will see the love of God in you. Wataona upendo wa Mungu ndani yako. There is the power of God in you. Nguvu ya Mungu ndani yako. They will see that God is working through you. Wataona kuwa Mungu atenda kazi kupitia wewe. Once they get in touch with you. Na punde tu wanapounganika na wewe. Their lives are transformed. Maisha yao yanabadilishwa. And this is the church. Na hili ndilo kanisa. The church should be able to transform the lives of the people who come into the church. Kanisa liweze kubadilisha watu ambao wanajiunganisha na kanisa. Because we have a living God. Kwa sababu tunaye Mungu aishie. Are we together? Tunaelewana? Our God is a living God. Mungu wetu ni Mungu aishie. The church is transformative. Kanisa ni kiungo ambacho kinabadilisha. The life of the people. Maisha ya watu must be transformed whenever they come into lazima church. Lazima yabadilishe wanapoingia kanisani. Not only in the knowledge of God. Si katika kumjua Mungu tu. Amen. But also in relationships with your friends. Ni vizuri hivyo lakini pia katika mahusiano ya ninyi kwa ninyi. Ben was talking a lot about being an evangelist in the marketplace. Ben alikuwa anaongelea kuhusu kuwa mwinjilisti katika sehemu ulizo uko nje. Have what you have learned in church, you go and speak it out in your place of work. Kile ambacho umejifunza kanisani unatoka nje na kuwafundisha wengine. So that from the church, the lives of the people who don't come to church are transformed. Ili kutoka hapa kanisani unawafikia watu ambao waje kanisani na maisha yao yanabadilishwa. Our lives, maisha yetu, from this church, kutoka hapa kanisani, change, lazima badilishe. The way we work in our offices, jinsi tunavyofanya kazi, we should be more effective. Katika ofisi zetu lazima tuwe na mguso, more productive, tuweze kuzalisha, because we have the wisdom of God. Kwa sababu tunayo hekima ya Mungu. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. Praise God. Bwana asifiwe. Prosperity should be our portion. Mafanikio lazima yawe sehemu yetu. We should be people who fight against illiteracy. Lazima tuwe watu ambao wanapiga vita ujinga. People who fight against diseases. Watu ambao wanapiga vita magonjwa. That are caused by uncleanliness. Ambao yanasababishwa na kuwa wachafu au uchafu. People who fight against laziness. Watu ambao wanapiga vita uvivu. Against poverty. Piga vita umaskini. The poverty mentality. Hasa hasa umaskini wa hapa. Praise God. Bwana asifiwe. Hallelujah. So Ruth wanted to get connected to this God. Kwa hivyo Ruth akatamani sana aunganike na Mungu huyu. My thought on this is this. Sasa wazo langu kwa haya ni hili. God will always place on your path. Mungu kila siku njiani kwako atakuwekea someone who holds the keys to your destiny. Mtu ambaye ameshikilia ufunguo wa mustakabali wako. Not everyone you meet can open your destiny. Si kila mtu unayekutana naye anaweza kufungua mustakabali wako. Don't be short-sighted. Usiwe na macho mafupi. God will show you the clues that person Mungu will unlock your destiny. Atakuonesha ishara ya kuwa mtu huyu atafungua mustakabali wangu. So in our spiritual walk, ndivyo ilivyo katika safari yetu ya kiroho. We have to choose wisely
whom we follow. Inatupasa tuchague kwa hekima tutamfuatilia nani. Not every prophet around the corner will unlock your destiny. Siki la nabii aliyejificha huko mtahani atafungua mustakabali wako. Not everyone who says thus say the Lord has heard from the Lord. Siki la mtu anayesema kuwa Bwana asema hivyo amesikia kutoka kwa Mungu. Choose wisely. Chagua, because God will always place someone who has got the keys to your destiny. Fanya maamuzi ya hekima kwa sababu kila siku Mungu atakuwekea mtu aliye na ufunguo wa kufungua mustakabali wako. So Naomi and Ruth get to Israel. Kwa hivyo Naomi na Ruth wakiwa Israeli. And people are happy to see Naomi coming back home. Na watu wanafurahi sana wakimwona Naomi. Naomi, welcome home. Naomi, welcome home. Amerudi nyumbani. Karibu, karibu Naomi, karibu. And chapter 1 verse 20. Na sura ya kwanza mstari wa 20 kitabu cha Ruth. She answers and says. Anajibu kwa kusema, don't call me Naomi. Akawaambia msiniite Naomi. She told them, call me Mara. Niiteni Mara. Because the Almighty has made my life very bitter. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. I went away full, but the Lord has brought me back empty. Why call me Naomi? The Lord has afflicted me. The Almighty has brought misfortune upon me. Mimi nalitoka hali nimejaa. Naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi? Ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa. So she looks at her situation. Aliangalia hali yake. A widow. Huyu mjane. She has no children. Hana watoto. With this Moabite. Na huyu Moabu. And she says, but who am I now? Anasema sasa mimi si kitu. But she did not know. Yeye hakujua. That God was not finished with her. Ya kuwa Mungu alikuwa hajamaliza kazi yake na yeye. Nor was he finished with Ruth. Alikuwa hajamaliza kazi na Ruth pia. God was at work. Mungu alikuwa bado anaendeleza kazi. And he was allowing Naomi to speak wisdom. Na alimruhusu Naomi antamke hekima into the life of Ruth. Katika maisha ya Ruth. Wisdom that would transform her life. Hekima ambayo itabadilisha maisha yake. To the mothers in the house today. Kwa kina mama ambao mlio hapa leo. I would like to encourage you. Ningependa kuwatia moyo. By telling you that you have a big role to play in your children's life. Kuhamasisha kuwa jamani tuna kazi kubwa ya kufanya katika maisha ya watoto wetu. You might be economically or financially or socially disadvantaged. Unaweza kuwa labda una uwezo wa kutosha kifedha au uwezo au hadhi ya kutosha katika jamii. But the wisdom God has given you as a mother. Lakini hekima ambayo Mungu amekupatia kama mama. The word you can speak in the lives of your children. Neno ambalo unaweza kutamka katika maisha ya watoto wako. They are more than money. Ni zaidi ya fedha. Say amen to that. Sema amina kwa hilo. By keeping quiet you are locking the gates of the destiny of your children. Ukinyamaza kama mama ukinyamaza unafunga milango ya mustakabali ya watoto wako. The mother of Charles Finney. Mama wa Charles Finney. Finney was a great revivalist, a great man of God. Huyu Charles Finney alileta uamsho mkubwa sana ulimwenguni na alikuwa shujaa wa Mungu. There were 16 in their family. Walikuwa 16 katika familia yao. But their mother. Lakini mama yao. Every day. Kila siku. She sat with them for 1 hour. Alichukua lisaa kukaa nao chini. To speak to them. Wisdom, the wisdom of God. Ili kuzungumza nao hekima iliyomo katika neno la Mungu. And every week, na kila wiki, she had 1 hour with every one of her children. Alikuwa na lisaa na kila 16 children in a week. Kila mtoto wake. And make sure speaks the word of God into their lives. Hebu tazama watoto 16 na unahakisha kuwa umezungumza neno la Mungu kwa kila mmoja. Every week. Apart from the word of God to them all once a day. Kando na neno la Mungu kwao wote mara moja kwa siku. But set aside 1 hour per day per week for each one of them. Lakini alikuwa ameweka kando lisaa kwa kila siku kwa kila mmoja wao kwa ajili ya kuzungumza nao wote nzima. No wonder in her family she had two mighty men of God. Na ndio maana katika familia hiyo palikuwa na mashujaa wa Mungu wawili. So the mothers, our mothers here. Kwa hivyo kina mama mlio hapa. Ask God to give you His wisdom. Ebu omba Mungu akupatie hekima yake. And God will give you many children. Na Mungu atakupatia watoto wengi. Your biological children and the other children God will bring next to you. Watoto ambao wewe mwenyewe umewazaa na wengine ambao atakuletea. So that you may speak wisdom. Ili utamke
hekima kwa maisha yao. This world is lacking in wise mothers. Ulimwengu huu umepungukiwa na kina mama wenye hekima. Not in our church though. Lakini si kanisani kwetu. We have great mothers here. Kanisani kwetu kumejaa wanawake. We have great mothers here. Wanawake wa hekima. May God bless our mothers in Jesus' name. Mungu abariki kina mama wetu katika jina la Yesu. Now to our sons and to our daughters. Sasa kwa mabinti wetu na vijana wa kiume. Open your ears, open your hearts. Fungueni mioyo yenu, fungueni masikio yenu. God might have given you a mother. Inawezekana Mungu amekupatia mama. Who in fact is your father. Ambaye ni baba yako pia. Such a person. Mtu kama huyo. Has the authority. Ana mamlaka. To lose the chains that are binding you. Kuweza kufungua minyororo ambayo imekufunga. And show you the way to your destiny. Na akuelekeze njia inayoelekea katika mustakabali wako. There is no way. Haiwezekani. Because now we know the story of Ruth. Hamna njia kwa sababu sasa hivi tunafahamu hadithi ya Ruth. There's no way. Hamna njia. Ruth would have become what she became. Jinsi Ruth angelifanyika kila ambacho alifanyika. Without Naomi speaking to her life. Bila Naomi kuzungumza maishani mwake. Naomi was the grace carrier for Ruth. Naomi alikuwa mbeba neema kwa ajili ya Ruth. Nobody else. Hamna mwingine. Because Naomi gave her access. Kwa sababu Naomi alimfungulia njia. To the people in Israel. Kuweza kufika kwa watu wa Israeli. Praise God. Bwana asifiwe. There are, as I said in the beginning. Nilivyosema mwanzoni. The enemy always puts gates in front of us. Adui kila siku kila wakati anaweka malango. Become so difficult. Vizuizi ili maisha yetu. We cannot see where we are going. Yawe magumu. Hatuwezi kuona tunaelekea wapi. But when someone endowed with the wisdom of God. Lakini yule ambaye amekirimiwa hekima ya Mungu anapokuja. Speaks into your life. Na kuzungumza maishani mwako. It's like you know you were blinded, a curtain is removed. Ni kama ulikuwa kipofu alafu punde sipunde pazia linaondolewa. And then you can see. Hapo unaweza kuona. You can say. Unaweza kusema. I was blind. Na nilikuwa kipofu. Now I can see. Lakini sasa naona. Praise God. Bwana asifiwe. Not only Naomi was a grace carrier. Naomi hakuwa mbeba maono tu ama mbeba neema tu. Without knowing she was telling people, don't call me Naomi. I'm Mara, I'm bitter. Hata hivyo aliambia watu, msiniite Naomi, niiteni Mara, kuna machungu mengi mashariki mwangu. She did not know that she was a gate to the destiny of Israel. Lakini hakujua kuwa yeye ndo alikuwa lango kwa ajili ya mustakabali wa Israeli. Consider this. Hebu tafakari hili. For 10 years, Ruth had no children. Kwa miaka 10 akiwa hana mtoto. But through Naomi's wisdom, lakini kupitia hekima Naomi, Ruth is connected to Boaz. Tunamwona Ruth akiunganika na Boaz. Once they get together, punde tu walipounganika, a child is born. Kitoto Obed is born. Obed anazaliwa. Where was Obed? Obed alikuwa wapi siku zote? Where was Obed? Alikuwa wapi siku zote? Obed could not have been born in Moab. Obedi asingezaliwa nchi ya Moabu. Obed had been born in Israel. Ilipaswa Obedi azaliwe Israeli. The connection of Naomi to Ruth and to Boaz. Muunganiko wa Naomi na Ruth na Boaz. And then Obed fathered Jesse. Alafu Obedi akapata mtoto aitwaye Jesse. And Jesse fathered the greatest king of Israel, that is David. Na Jesse akamzaa mfalme maarufu sana Israeli. Now you jina lake Daudi. How Naomi was the gate through which God passed to bless Israel. Sasa unaona bayana jinsi Naomi alivyokuwa lango ambalo Mungu alipitia kuweza kuinusuru Israeli. So it took the wisdom of an old woman. Kwa hivyo iligharimu hekima ya bibi to unlock the destiny of Ruth. Kuweza kufungua mustakabali wa Ruth. But also to give Israel its greatest king. Lakini pia kuipa Israeli mfalme wao maarufu kuliko wote. The Bible says in Ecclesiastes chapter 10. Biblia imesema katika Mhubiri sura ya 10. And 10b. Kipengele cha pili. Wisdom is profitable to direct. 10 mstari wa 10 kipengele cha pili kuwa hekima ina faida ya kuongoza. Wisdom is profitable to direct. Hekima ina faida ya kuelekeza. Wisdom is profitable to direct. Hekima ina faida ya kuelekeza au kuongoza. Wisdom is profitable to direct. Hekima
ina faida ya kuelekeza. That's why in our vision. Na ndio maana katika maono yetu. Pillar 6. Ile nguzo ya sita. Wisdom. Hekima. Wisdom. Hekima. Wisdom. Hekima. Wisdom. Hekima. Wisdom. Hekima. Wisdom. Hekima. Get wisdom. Hebu tafuta hekima. Get understanding. Tafuta uelewa. Get knowledge. Tafuta maarifa. Wisdom is the main thing, the principal thing. Hekima ndio msingi. Wisdom is profitable to direct. Hekima ina faida ya kuelekeza, kuongoza. Tell your neighbor, get wisdom. Mwambie jirani yako, tafuta hekima. Before every other thing, kabla chochote kile, seek to get wisdom. Tafuta uweze kukamata hekima. Hallelujah. Amina. You know, Ruth had the characteristic of an apostolic son. Unajua Ruth alikuwa na sifa za mwana wa kitume. God brought her an apostolic mother. Mungu. Oh yes, an apostolic mother. Mungu alimpa wa kitume. You know, Naomi was an apostolic mother. Unajua Naomi alikuwa mama wa kitume. With the power to unlock destinies. Akiwa na nguvu ya kufungua mustakabali. An apostolic son can listen. Kwa hivyo mwana wa kitume ana sikio la kusikia. The one he or she trusts. Yule ambaye amemwamini. And then obey. Alafu atii. Now once you obey, sasa baada ya kutii, and you have taken a decision, na umechukua maamuzi, you do not waver in your decision. Hauta yumba yumba katika maamuzi yako. You focus on your decision. Utakuwa unaangalia na kuzingatia uamuzi wako. Until you have reached what you want to reach. Hadi umefikia pale ambapo unapaswa kufikia. Let me tell you, there is a grace, there is a reward. Acha nikwambie, kuna neema na kuna zawadi kuu. To discover the person who carries your grace. Punde tu unapomtambua ni nani amebeba neema ya kwako. People remain people with their weaknesses. Watu watabaki watu wana madhaifu yao. Sometimes we can fight. Mara nyingine hata kubundana mangumi. You know, we do not agree on this and that. Au kulumbana kwa hili na lile. But if I have the grace of God in me. Lakini kama na neema ya Mungu ndani yangu. Unlock your destiny. Ya kufungua mustakabali wako. Despite my weaknesses, I still hold the key. Haijalishi madhaifu yangu, ufunguo bado nao. That's why your father is still your father despite his weaknesses. Na ndio maana baba yako atabaki baba yako hata awe na madhaifu gani. And he can speak a blessing upon your life. Na anaweza kutamka baraka maishani mwako. Hallelujah. Amina. Are we together? Ye, tunakubaliana? So the grace of God has no favoritism. Sasa neema ya Mungu haibagui. I pray that God may give us wisdom. Naomba Mungu atupatie hekima. To speak to our children. Kuweza kuzungumza na watoto wetu. To speak to the people that God brings on our way. Na watu ambao Mungu anatuletea. You never know. Huwezi kujua. The word you speak to the people who come to you. Neno ambalo unazungumza na watu ambao wanakujia. With their personal problems. Wakiwa na matatizo yao maishani mwao. You know, most of the time of the working time of pastors is spent in counseling. Unajua muda mwingi wa wachungaji katika kazi yao ni kutoa ushauri na saa. More than in preaching. Kuliko kuhubiri. Why? Kwa nini? Because people are loaded with problems. Kwa sababu mabegani mwa watu wamejaa matatizo. With issues. Vitu vingi. So therefore people come to us. Kwa hivyo watu wanatujia. You might have your own problems. Unaweza kuwa na matatizo yako mwenyewe. But when people come to you, you have to listen to them. Lakini watu wanapokujia lazima usikilize. And while you are listening to them, na unaposikiliza, you ask God, God give me wisdom to speak to their life. Unamuomba Mungu wakati huo, Mungu nipe hekima niweze kuzungumza katika maisha ya mtu huyo. People need someone to listen to them. Watu wanahitaji mtu mwenye sikio la kusikia. More than money. Kuliko hela. You can give money to somebody. Unaweza kumpa mtu hela. But the problem remains there. Lakini shida itabaki pale pale. But when you speak into their life the wisdom of God. Lakini unapozungumza hekima ya Mungu maishani mwao. You know, restored. Wanarejeshwa. With a gate in the walk. With a spring in the gate, sorry. With a spring in the gate. Na wanapata nguvu mpya. Praise God. Bwana asifiwe. The wisdom to speak in the lives of the people. Hekima ya kuzungumza katika maisha ya watu. Can only come from God. Inaweza kutoka tu kwa Mungu. Now, during this time of judges in Israel. Sasa katika nyakati hizi za waamuzi kule Israeli. We see the grace of God. Tunaona neema ya Mungu. He's preparing a family. Anaandaa familia. With unlikely women. Akitumia wanawake ambao hakuna aliyetarajia. Wajane wawili.
to prepare for Israel a king. Kumuandalia Israeli mfalme. That's the grace of God. Hiyo ni neema ya Mungu. You never know through whom God is going to first bless you. Uwezi kujua Mungu atampitia nani kubariki wewe. Never despise anybody. Usimdharau mtu yoyote. And most of all, don't despise yourself. Hasa usijidharau mwenyewe. Naomi was saying, I'm Mara. I'm bitter. God has taken everything. Naomi alikuwa anasema, mimi ni Mara, sina omi, machungu ni mengi. But she did not know what God had invested in her. Lakini alikuwa ajui Mungu amewekeza nini ndani yake. Hey, Naomi. Naomi. Also Ruth. Ruth. Ruth and the widow. Anasema mimi mjane. I'm a Moabite. Mimi ni Moabu. In a foreign land. Katika nchi ya kigeni. What can I do? Naweza fanya nini? You are here, you are telling yourself the same thing. Uko hapa na unajiambia hivyo hivyo. Hebu niangalie. I have 2 children. Na watoto wawili. I have no husband. Sina mtoto, sina mume. Who will look at me? Nani atanitazama? Go and take your shower. Hebu nenda uoge vizuri. Perfume yourself. Jipige manukato. Put some power. Jiweke powder. Arrange your hair. Alafu suka nywele vizuri. Smile. Alafu eka tabasamu. Walk correctly. Tembea safi. Leave the rest unto God. Mwachie mengine Mungu. Glory to God. Utukufu kwa Mungu. We have a God. Tunaye Mungu. He's almighty. Mungu Bwana majeshi. Do not despise yourself. Usijidharau. If you despise yourself, people will despise you. Ukijidharau, watu nao pia watakudharau. But if you have the godly boldness that is within you. Lakini ukitembea na ujasiri ambao Mungu ameweka ndani yako. You might have 5 children. Unaweza kuwa na watoto watano. That you got when you were not born again. Ambao uliwapata kabla hujaokoka. But now it is a new you. Lakini sasa ni mtu mpya. You have Christ in you. Unaye Kristo ndani yako. Why would you despise yourself? Kwa nini ujidharau? Why would you be linked to the past? Ni kwa nini ujiunganishe na zamani yako? The past is bad. Zamani yako ni mbaya. I don't want to see it. Sitaki kuiona. But I am now in Christ. Lakini sasa I'm a new creation. Niko ndani ya Kristo. Glory to the living God. Umekipia utukufu kwa Mungu. I think one day we shall pray for all these young girls who've got, you know, children without, who are not married today. Na mimi siku moja tuombea mabinti hawa ambao wana watoto lakini hawajaolewa bado. They should not be cast out in society. Wasikae nje katika jamii. They have every right to have a husband and to have a family. Wasitengwe kwa sababu wana kila haki ya kuwa na mume na kuwa na familia. Do you agree with me? Mnakubaliana na mimi? Praise God. Bwana asifiwe. God can take anybody. Kwa hivyo Mungu anaweza kumtumia mtu yote. An old woman like Naomi. Bibi kama Naomi. A stranger like Ruth. Mgeni kama Ruto. And put them together. Awaunganishe. Once they are together, these 2 women. Wanapounganika kina mama hawa wawili. In the will of God. Katika mapenzi ya Mungu. David is born. Daudi anazaliwa. You remember how Solomon was born? Hebu kumbuka Solomoni alizaliwa vipi? But he was a great king. Lakini alikuwa mfalme maarufu. Glory to God. The grace of God is wonderful. Neema ya Mungu yapendeza. So in this dark period, kwa hivyo ni katika nyakati hizo of the judges, ya waamuzi, the grace of God comes again in Israel. Ndipo neema ya Mungu inaporudi tena Israeli. The Bible says, Biblia imesema, during that time, katika muda huo, the word of God was rare. Neno la Mungu lilikuwa pungufu sana. There was no revelation. Hapakuwa na mafunuo. Because everyone was doing their own things. Kwa sababu kila mtu aliongozwa na mapenzi yake. There was no one to speak the word of God. Hapakuwa na mtu wa kuzungumza hekima neno la Mungu. Now God decides to visit Israel again. Sasa Mungu anaamua kuitembelea Israeli tena. He needed a prophet. Walihitaji nabii. He needed a judge. Mungu alihitaji nabii, akahitaji mwamuzi. Someone to speak, a priest to speak in the lives of people. Na kuhani ambaye atazungumza katika maisha ya watu. Now there was a priest. Sasa palikuwepo kuhani. His name is Eli. Jina lake Eli. But his sons. Lakini watoto wake. Phineas and Hophni. Phinea na Hophni. They were the most corrupt, most wicked sons of a priest that ever existed. Walikuwa habari mbaya. Walikuwa waovu. If today you say walikuwa shida something else. Leo ukisema walikuwa balaa, walikuwa shida, ni kitu kingine leo. They were wicked, wicked, wicked. Walikuwa vijana waovu. When people brought sacrifices. Watu walipoleta sadaka zao. Before the sacrifice prepared. Kabla dhabihu ijaandaliwa. They came and take the best piece of meat. Wanachukua minofu. Mizuri. God said. Mungu akasema. Because of this. Kwa sababu ya haya. Eli. Eli, I had vowed,
I had taken an oath to give you priesthood forever. Nilikuwa nimeapa kuwa nitafanya ukoo wako uwe makuhani milele. But none of your children will reach ripe age. Lakini kwa sababu ya Hawa hakuna yeyote mtu wako atakayekomaa. Ripe age. Atakayekomaa. They will die young. Watakufa umri wa kabla. And there's a proof. These two scoundrels. Na kama will die the same day. Kama uhakikisho vijana waovu hawa wawili watakufa siku hiyo. That is the situation, the context. Huo ndo muktadha wa familia ya Eli. God has to intervene. Kwa hivyo ilibidi Mungu aingilie katikati. You know what he does? Unajua Mungu anafanya nini? He goes into a polygamous family. Mungu anaingia kwenye familia yenye wake wawili. And in that family, na katika familia hiyo, one of the wives is barren. Mmoja wa kina mama hao ni tasa. The other one has got plenty of children. Mwingine anazaa kweli. It is a miserable family. Ni familia ambao matatizo mengi. They are fighting every day. Wanapigana kila siku. The one with the children, Penina, is always harassing the one without children, Hannah. Yule mwenye watoto Penina kila siku anamkejeli yule ambaye hana watoto, Hannah. And the poor husband is in the middle. Na baba yule maskini baba katikati yao ajui la kufanya. He has to please this one because he has children. Lazima mpendeze huyu kwa sababu ana watoto. He has to please this one because he has no children. He loves her so much. Na lazima mpendeze huyu ingawaje ana watoto anampenda. So he's always dancing between the two. Baba kila siku anayumbishwa katikati. In this terrible family. Anaita by the grace of God. Lakini kwa neema ya Mungu. Shall pass anywhere. Mungu neema yake itapitia popote pale. This woman Hannah. Mwanamke huyu Hannah. She was so miserable. Alikuwa na uhitaji mwingi sana. That spent her time crying unto God. Muda wake mwingi ilikuwa ni kumlilia Mungu. Mungu nitembelee. God visit me. Mungu nitembelee. God visit me. Mungu nitembelee. God visit me. Mungu nitembelee. And if you give me a son. Na kama utanipatia mwana. I will give him back to you. Nitamrudisha kwako. To save you in the temple forever. Akutumikie hekaluni milele. Praise God. Bwana asifiwe. This woman. Mwanamke huyo. She's not like many of us. Si kama wengi wetu hapa. When you pray for a week for an issue and problem. Unapoombea tatizo kwa wiki moja au wiki mbili. We get discouraged and say, oh, I think God does not want it for me. Unakata tamaa unasema, ah, labda si mapenzi ya Mungu kwangu. Oh, God does not love me. Au Mungu anipendi. He's not willing to intervene. Mungu hayuko tayari kuingilia kati maisha yangu. But who said he's not willing to intervene? Lakini nani amekwambia kuwa Mungu hayuko tayari kujibu? God is love. Mungu ni upendo. It will take time. Itagharimu muda. But it shall come to pass. Lakini itatimia. This woman here, Hannah. Mwanamke huyu Hannah had been praying for a son. Amekuwa akiomba kwa ajili ya mwana. But one day. Lakini siku moja. God answered. Mungu akamjibu. And he gave her a son. Na akampa mwana. Now I asked the same question. Sasa mimi nikauliza swali lile lile. Where was Samuel all this time? Samuel alikuwa wapi muda wote huu? Same husband, same wife. Mume yule yule, mke yule yule. But where is Samuel hiding? Lakini Samuel amejificha wapi? I think Samuel was locked up somewhere. Nadhani Samuel alikuwa amefichwa sehemu. There was a gate. Palikuwa na lango. With holding him. Ambalo linamzuia. And someone had to pray. Na ilimpasa mtu aombe. Naombe. And to pray. Naombe. And to pray. Naombe. You know, there was a gate of iron. There was a gate of bronze. Unajua palikuwa na lango la chuma. In the life of Hannah. La shaba katika maisha ya Hannah. And only prayers and prayers, hot prayers. Na ni maombi tu, maombi ya bidii. Hot prayers. Maombi ya bidii. Fiery prayers. Maombi ya moto. Which would open that gate. Yangeliweza kufungua lango hilo. When the fire of Hannah's prayers became too hot. Punde tu moto wa maombi ya Ana ulipokuwa moto zaidi. The gate was open. Lango likafunguka. And all of a sudden. Na punde sipunde. Samuel is there. Ghafla Samuel atokea. Where is your Samuel hiding? Samuel wako amejificha wapi? Ameficha wapi? Where is your Samuel? Samuel wako yuko wapi? Where is your Samuel? Samueli wako yuko wapi? You know, many of us here. Unajua wengi wetu hapa. We are full of treasures of gifts, hazina, karama, talanta, but they are locked up somewhere. Lakini zimefichwa sehemu.
And we go around despising ourselves. Na tembea kule tukijidharau wenyewe. And they will never manifest until we pray the Hannah-like prayers. Hazina hizi hazitadhihirishwa hadi pale tumeomba maombi kama ya Hannah. They have to be unlocked. Lazima ya chibuliwe. You know, Dr. Mrema gave us a testimony today. Leo Dr. Mrema ametushirikisha ushuhuda. I really think it touched something in our lives this morning. Na naamini ushuhuda huo umegusa maisha yetu leo. I think it's Ben who asked him, but tell us how you came to become a teacher of the word of God. Nadhani ni Ben ndiye aliyemuuliza. Alimuuliza, hebu tuambie. Let me ask. Ulifanyikaje mwalimu wa neno hili la Mungu? And she said, nakasema, for 2 solid years, kwa miaka miwili, without doing anything else, hafanyi kazi, yani yeye, or going miwili, out of the house, au atoke nje, from morning to late in the night, she's reading and studying the word of God. Asubuhi hadi jioni, kazi yake ni kusoma neno la Mungu. And at the end of the 2 years, naam, baada ya miaka miwili, so she was seated in the kitchen reading the word of God. Alipokuwa amekaa jikoni akisoma neno la Mungu, God told her, open your mouth. Mungu akamwambia, ebu fungua kinywa chako. And fed her a scroll. Na akamlisha gombo. Praise God. Bwana asifiwe. Now, my question to me is this. Swali kwangu ni hili. How this will happen? Jambo hili, oh, how would this have happened? Jambo hili lingetokea vipi? Without taking 2 years of sabbatical to sit down and study the word of God. Bila mama huyu kujitenga kidogo, aache kazi yake, ajizamishe kwenye neno la Mungu, afanye kazi miaka miwili. It can be in any field. It can be in any field. Inaweza kuwa katika eneo lolote lile. Any field. Ne eneo lolote lile. Whether in the word of God, labda neno la Mungu, or any field of speciality, au katika taaluma yako yoyote, that you have to invest yourself in something. Lazima uwekeze muda na mambo mengine katika swala fulani. God has blessed each and every one of us with gifts Mungu and talents. Mungu amembariki kila mmoja wetu kwa karama na talanta. Every one of us. Kila mmoja wetu. We are talented. Kuna talanta ndani yako. We are geniuses. They are geniuses. Sisi ni watu wenye akili kali juu. All of us here, I'm telling you. Sote hapa ni werevu. All of us. Sote. But we don't take time. Lakini hatulipi gharama ya kuchukua muda. Knowing the enemy we have. Tukimjua adui ambaye tuliye naye. And the use to which God want to put our talents and our gifts. Na tuangalie ni jinsi gani Mungu anataka kutumia talanta zetu na karama zetu. To set people free. Kuweza kuweka watu huru. To expand the kingdom of God. Kupanua ufalme wake. To bless the people of God. Kubariki watu wa Mungu. Now the enemy will not allow these things to happen so easily. Sasa adui hataruhusu mambo haya yatokee kirahisi tu. So he will sit on us. Kwa hivyo atatukelia. He will use structures and systems. Atatumia mifumo na mikakati. And block our understanding. Na kuweza kufunga ufahamu wetu. The Bible says that he is able to blind us. Biblia inasema kuwa ibilisi anaweza kutupofusha. So that we don't know what we are able to do by the grace of God. Tusiweze kujua sisi kwa neema ya Mungu tunaweza kufanya nini. But I have to pray. Lakini lazima niombe. I have to pray. Imenipasa kuomba. Knowing that there are things that which are in me. Nikijua kuwa kuna hazina ndani yangu. That God wants out. Ambayo Mungu anataka kuifungua. To bless his people. Ile bariki watu wake. To take me to my destiny. Anipeleke mimi katika mustakabali wangu ambapo Mungu anataka mimi niwe. Many people finish midway. Watu wengi wanakoma katikati. I think one of the striking sins in heaven will be to look back at what we did not accomplish. Nadhani matukio ya ajabu kule mbinguni mojawapo ni tunapofika kule na kuangalia na kuona mambo mengi ambayo hatukuyafanya. Many things I did not do because I did not pray enough. Mambo mengi ambayo sikuyafanya kwa sababu maombi yangu hayakutosha. To unlock the power of God within me. Kuweza kufungua nguvu ya Mungu ndani yangu. Many things I did not achieve. Mambo mengi ambayo sikufanikiwa kwa hiyo. Because I wasted my time watching television. Kwa sababu muda wangu mwingi niliangalia runinga. Or chatting on my telephone. Au nikituma message katika simu yangu. Or doing all the other things which have nothing to do for the advancement of my destiny. Muda ambao nilitumia kufanya mambo mengine ambayo hayahusiki katika kufanikiwa katika mstakabali wangu.
Business people know what I'm talking about. Wanabiashara mnanielewa najua. If you are not industrious, zealous, kama una bidii, kama una jitihada, your business will go bankrupt. Ya kufanya biashara utakuwa mtu ambaye hana kitu muda si muda. If you have a company, kama una kampuni, and you are still in your bed at 10 in the morning, na unalala hadi saa 4 asubuhi, you won't go very far. Kampuni itakufa. By the way, anyone who stays in bed that time, unless you pray at night, you are in trouble. Kama kuna mtu ambaye unalala mpaka saa 4 na maombi ufanye usiku, basi uko matatizoni. I understand if you wake up at 10 because you have prayed at night. Mimi nitaelewa kama umeomba usiku na unaamka saa 4. But if you go to bed at 10, lakini kama unakwenda kulala saa 4 usiku, PM and 10 AM you are still in your bed. Alafu saa 4 asubuhi bado unangorota. Poverty will kill you. Umaskini utakuua. You don't like that. You don't like it. Upende hilo. You don't like it, but I will say it. Upende niseme hivyo lakini mimi nitatoboa tu. I'm not a preacher, I'm a teacher. Mimi si mhubiri, mimi ni mwalimu. There are so many gates that the enemy has put in your life. Kuna malango mengi ambayo Ibilisi ameweka mashani mwako. One of them is barrenness. Moja wapo ni utasa. Barrenness to have children. Utasa wa kuzaa. But barrenness to be productive in your in our life. Lakini utasa wa kuzaa mashani mwetu. Barrenness to be, we are not productive. Yani watu hawazai matunda. That barrenness. Utasa huo. You may have children. Unaweza kuwa na watoto. But be barren. Lakini bado una utasa. You know the mother of Hophni and Phineas. Unajua mama yake Hophni na Phineas. But she was the mother of scoundrels. Alikuwa mama wa crooks, of majangili. Majangili wawili. Should have been better off without children. Yani ingelipa hata kama angelikuwa ana watoto ingekuwa afadhali kwa huyu mama. Having useless children is also barrenness. Ukiwa na watoto ambao ni bwege, oye hai pia ni utasa. But don't lose heart. Lakini usikatishwe tamaa. Don't be discouraged. Usikatishwe tamaa. We have a God. Tunaye Mungu. And he has a name. Na ana jina. The Bible says. Biblia inasema. There's no other name given unto us. Hakuna jina jingine ambalo limepewa kwetu. Through which you can be saved. Ambalo tuweza kuokolewa. Being saved from barrenness. Kuokolewa kutoka kwa utasa. From laziness. Kutoka kwa uvivu. From lack of wisdom. Kutoka kukosa hekima. Barrenness. Utasa. From being unproductive. Kutoka kwa kutokuza matunda. Only the name of our Lord Jesus Christ. Lakini jina la Yesu Kristo can save us. Laweza kutuokoa. From those things. Kutokana na mambo hayo. So God gave Hannah a son. Kwa hivyo Mungu akampa Hana mwana. For which she had traveled for so much. Ambaye alikuwa amepiga maombi ya bidii sana. And she did well not to stop praying. Na bado alikuwa akomi kuomba. And she did well. Akaendelea. Not to be discouraged. Asikate tamaa. Just imagine when the son was born. Hebu tazama mtoto alipozaliwa. And then she decided to give him back to God. Akaamua kumrudisha kwa Mungu. Not even see him growing up at home. Hakumuona mtoto akikua pale nyumbani. That is faithfulness also. Huo ndio uaminifu pia. Determination and faithfulness. Kutokata tamaa lakini pia vile vile uaminifu. Faithfulness to her vow. Uaminifu katika viapo. Many of us we make vows before God. Wengine wetu tunatoa ahadi mbele za Mungu. But once we have the answer to our prayers. Lakini punde tu tunapata jibu. We shall back to God. Unaingia mitini Mungu anaona mgongo wako tu. That is unfaithfulness. Huo ni kukosa uaminifu. But because he was faithful. Lakini kwa sababu alikuwa mwaminifu. This child, mtoto huyo, grew up in the house of God. Alilelewa katika nyumba ya Mungu. Soaking in the very presence of God. Akiloa katika uwepo wa Mungu. And Samuel. Na Samueli became one of the greatest prophets in Israel. Alifanyika mojawapo ya manabii wakubwa maarufu wa Israeli. Ambaye alipaka mafuta wafalme. And whenever he passed somewhere. Na popote alipopita. The kings trembled in Israel. Wana wafalme walitetemeka kule Israeli. He was so powerful. Alikuwa na nguvu. And by the way. Hata hivyo. Samuel was connected to the family of Ruth and Naomi. Samueli aliunganika na familia ya Ruth na Naomi. Because he was one to anoint King David. Kwa sababu yeye ndiye alimweka wakfu mfalme Daudi. Praise God. Bwana asifiwe. This is the grace of God again. Hii ni neema ya Mungu tena. So, the mamas in the house of God tonight. Kwa hivyo kina mama ambao mko hapa leo. You hold the destiny of your children. Mumeshikilia mustakabali ya watoto wenu. You carry the future of this land within you. Mumebeba siku za usoni
za nchi hii. Just imagine this barren woman. Tafakari kuhusu mwanamke huyu tasa. Ridiculed by her rival. Akikejeliwa na mpinzani wake. Not knowing that she's carrying such anointing in her. Hakujua kuwa amebeba nguvu kama ile ndani yake. A powerful prophet, a powerful priest. Amebeba nabii mkubwa sana na kuhani ndani yake. So despised and despising herself. Alidharauliwa na yeye mwenyewe. But I thank God for the wisdom to pray. Lakini namshukuru Mungu kwa hekima. And to pray persistently. Ya kuomba bila kukoma. And to keep on praying. Bila kukoma. Keep on praying. Endelea kuomba. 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 Endelea kuomba. Until the gates. Hadi malango. That were locking your promises. Ambao yalikuwa yamezuia ahadi zako. They are burst open. Yapasuliwe. They will burst open. Yatapasuliwa. In your life. Maishani mwako. If you keep on praying. Ukiendelea kuomba. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. As we finish. Tunapomalizia. I don't know if we have time to summarize this. Sijui kama kuna muda wa kufupisha haya. But we learn at least 4 or 5 lessons. Lakini utajifunza masomo manne au matano hivi hapa. God will place in your life a person who will act like your father to usher you into your destiny. Mungu atamweka mtu meshani mwako ambaye atasimama kama baba na akuingize kwenye mustakabali wako. Such a person must know God and lead you into his paths. Mtu huyo lazima amjue Mungu na akuongoze katika hatua za Mungu. Learn to discover, to trust, to listen to and obey. Jifunze kutambua, kumsikiliza na kujifunza kutoka kwa mtu kama huyo. Naomi was such a person. Naomi alikuwa mtu kama huyo. Ruth would have missed her destiny. Ruth angeliweza kukosa mustakabali wake. If she had left Naomi because she's an old widow. Kama angelimwacha Naomi kwa sababu alikuwa bibi kizee mjane. Without any future. Bila mafanikio. But you cannot discover with your naked eyes who is your grace carrier. Lakini huwezi kutambua kwa macho yako ya nyama ni nani amebeba neema yako. Despise not the people God places on your way. Usiwadharau watu ambao Mungu amewaweka maishani mwako. They might be connected to your Boaz. Wanaweza kuwa wameunganika na Boazi wako. Number 2. La pili. Faithfulness is always rewarded. Uaminifu kila siku utakuletea faida. Be faithful to the person God has placed before you as your grace carrier. Kuwa mwaminifu kwa yule ambaye Mungu amemweka ndani mashani mwako kama mbeba neema. No matter her weaknesses. Haijalishi udhaifu wake. Remember. Kumbuka. That she might be having the keys to your hidden treasures. Mtu huyo anaweza kuwa ameshikilia funguo za hazina zako zilizofuchika. Number 3. La pili. Men and women of prayer. Watu wa maombi. Will cause heaven to move on their behalf. Watasababisha mbingu isukumwe na ijibu kwa niaba yako. Men and women of prayer. Watu wa maombi. Sustained, persistent prayer. Bila kukoma maombi ya bidii. Prayers that are not discouraged by lack of results. Maombi ambayo hayakatishwi tamaa kwa sababu hawajaona matokeo. Many times we want immediate results. Mara nyingine tunapenda matokeo ya pale pale. No, it's not about Nestle or instant milk or instant coffee. No. Hapana, si kama kahawa ya pale pale bwana. When the devil has blocked you with an iron gate. Ibilisi kama amekuzuia na lango la chuma. The gates of hell that resist the church. Malango ya kuzimu ambayo yanalipinga kanisa. It's not instant prayer. Si kama matokeo ya pale pale. It's not a cute polite prayer which open them. Si maombi ya kujivuta vuta ndio yataleta matokeo kama haya. It's a fiery prayer. Ni maombi ya moto. That shall bring fire from heaven. Ndio yataleta moto kutoka mbinguni. To break the bronze gate. Kuweza kuvunja milango ya shaba. If Hannah had been discouraged after a few prayers. Kama hana angekatishwa tamaa baada ya maombi machache. Never have had Samuel. Asingelimpata Samueli. I wonder how many blessings, how many of our rightful promises we miss. Najiuliza tumekosa ahadi zetu nyingi vipi? Because we don't persist in our prayers. Kwa sababu hatu jizatiti na kupiga bidii katika maombi yetu. We have to learn to boldly decree and declare. Lazima tujifunze kutamka kwa ujasiri. And prophesy to our gates. Na tuzungumzie malango yetu. Like in Psalm 24 and verse 7. Kama vile Zaburi 24 mlango wa 7. Lift up your heads, you gates. Inueni vichwa vyenu, ee malango. Tell your gates to lift up.
Ambia lango lako liinue vitu. So that you may go into your destiny. Ili uingie katika msabali wako. Number three, number four. La nne. Eli's wife had children. Mke wa Eli alikuwa na watoto. But would have been better off without having to be called the mother of crooks lakini and wicked people. Ingali kwake kando na kuitwa mama wa majangili. Who served in the temple? Majangili ambao walitumika kwenye madhabahu ya Mungu. But brought the curse upon their family. Lakini wakailetea familia yao laana. And God blamed Eli for not rebuking them. Sasa Mungu akamlaumu Eli kwa kutowakemea wanawe. But I believe Eli's wife was not a good woman. Lakini mimi naamini kuwa mke wa Eli hakuwa mtu wa Mungu. Because if a man is weak. Kwa sababu hata kama mume wako ni dhaifu. But if the wife is a giant, spiritual giant. Lakini mama akiwa shujaa wa Mungu. Then she will take the place of the father. Basi atachukua nafasi ya baba. And speak in the life of the children. Na zungumze kwenye maisha ya watoto wake. So the mothers who are here. Kwa hivyo kina mama ulio hapa. Don't take things for granted. Usichukulie mambo kirahisi. Learn to compensate for the weaknesses of your husband. Jifunzeni kuziba pengo kwa niaba ya waume zenu. Especially in things regarding the spiritual education of your children. Hasa hasa kuhusu mafunzo ya kiroho ya watoto wenu. Number 5, la tano, and the last one, na la mwisho. Nothing resists a determined person who places God first in his petitions. Hakuna lolote ambalo laweza kumzuia mtu ambaye akatishi tamaa na kumweka Mungu namba moja maisha yake. Nothing will stop a person. Hakuna lolote litamzuia. Who in his prayers? Mtu ambaye katika maombi yake places the interest of God before anything else. Anaeka matakwa ya Mungu kwanza kipaumbele kabla mengine. Hannah needs the child. Ana alihitaji mtoto. But she said, lakini alisema, you give me a son, nipatie mwana, I give him back to you. Mimi nitamrudisha kwako. As soon as the boy was 3 or 4 years old. Punde tu mtoto alipotimia miaka mitatu au minne. Just like these two girls who sing here with the choir. Kama watoto wawili hawa ambao wanaimba na kwaya hapa. Naamini miaka mitatu au minne. They are 3 or 4 years old. Naamini umri wao ni miaka mitatu au minne. You decide to take such a child. You decide to take such a child to the house of God. Umemchukua mtoto kama huyo katika nyumba ya Mungu. And for the whole year you don't see the child. Na mwaka mzima humuoni huyo mtoto. For your whole life. Maisha yako yote. That's what I call placing the interest of God before your own interest. Jambo hilo naliita kuwa umeweka matakwa ya Mungu yatangulie matakwa yako. Once she had settled in her mind that I shall give the son to God. Baada ya kuamua moyoni mwake kuwa mwanangu nitampa Mungu. Then she took another vow. Akachukua kiapo kingine. I will not stop praying until the son has come. Sitakoma kuomba hadi mtoto huyo amekuja. She was a woman of determination. Alikuwa mwanamke asiyekata tamaa. I pray. Naomba that God may give us that spirit of determination. Ya kuwa Mungu atupatie roho hiyo ya kutokata tamaa. That you can see a mountain before us. Ya kuwa unaweza kutazama mlima mbele yako. A mountain, who are you? Na uulize mlima huo, wewe nani? What are you? Wewe nini? The enemy has put before you a gate. Ibilisi ameweka mbele yako lango. And he's telling you it is closed, shut. Na anakuambia lango hilo limefungwa. But my Bible says. Lakini Biblia yangu imesema. Only God. Ni Mungu tu. Can shut. Awezaye kufunga. Anyone can open. Na hakuna anaweza kufungua. No demon. Hakuna pepo. No human being. Hakuna mtu. Can shut. Awezaye kufunga. Something. Kitu. That won't be open. Ambacho hakitafunguliwa. Only God has that speciality. Ni Mungu tu mwenye uwezo huo. Only God has that power. Mungu ndiye mwenye uwezo huo. Close and no one can open. Na kufunga na hakuna atakayefungua. And open something that no one can shut. Na kufungua hakuna atakayefunga. Which means whatever gate the enemy has placed before you. Inamaanisha haijalishi lango ambalo ibilisi ameliweka mbele yako. It can be opened. Laweza funguliwa. And it will be open. Na litafunguliwa. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. In Jesus' name. And today we declare. Na leo tunatamka whatever weapons the enemy has put before you. Haijalishi ni silaha gani ambalo ibilisi ameiweka. They are useless. Hazina nguvu. They are useless. Hazina nguvu. I want to encourage ourselves. Ningependa tujitie moyo. To pray for wisdom. Tuombe hekima. To pray for the wisdom of God. Tuombe tupate hekima ya Mungu. To be faithful. Tuwe waaminifu. In our relationship with God. Katika mahusiano yetu na Mungu. And with the grace carriers. Na pia na wale wabeba neema. And to be determined
in our prayers. Tusikate tamaa katika maombi yetu. People will laugh at us. Watu watatuchekelea. They will mock us. Watatukejeli. Surely. Hakika ni kweli. But remember what the Bible says. Lakini kumbuka vile nimesema. Those who go out crying. Wale ambao wanakwenda wakilia. Carrying seed to sow. Wakiwa wamebeba mbegu ya kupanda. Did you know that your tears are seeds? Jamani, hujui kuwa machozi yako ni mbegu? As you cry unto God. Unapomlilia Mungu. As you cry unto God. Unapomlilia Mungu. You are putting seeds. Unapanda mbegu. And one day. Na siku moja. You shall come before the assembly. Tutarudi mbele ya kusanyiko. Carrying a sheaf of your testimony. Tukibeba kelele na shangwe za ushuhuda wetu. May this be your portion. Iwe sehemu yako leo. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Shall we stand up? Tusimame. Glory to God. Utukufu kwake Mungu. Let every one of us. Acha kila mmoja wetu. Go before God. Aende mbele za Mungu. We are praying for two things. Tunaombea mama mawili. Once more again we are praying for our mothers. Kwa mara nyingine tunaombea kina mama wetu. We have just seen the three women. We have just tumeona punde wanawake watatu hao. Very ordinary women. Wanawake kawaida. Unlikely women. Watu ambao utarajii. That God will not even use if you look at them physically. Ukiangalia kwa macho ya nyama utasema Mungu hawezi kutumia hao. But we have just seen how God used them mightily. Lakini tumeona jinsi ambavyo Mungu alitumia kwa nguvu. Naomi and an old widow. Naomi bibi kizee mjane. Ruth. A widow. Mjane pia. But a foreigner in the land. Lakini anaishi kwenye nchi ya kigeni. Without an inheritance. Hana urithi wote. And Hannah. Na Hannah pia. A barren woman in a polygamous family. Mwanamke tasa katika familia yenye wake wawili. We have just seen how God used them. Tumeona jinsi Mungu alitumia. To unleash the destinies of people. Kuweza kufungua mustakabali wa watu. Even of a nation. Hata pia taifa. We have Jesus Christ. Tuna Yesu Kristo wa Nazareti. Within us. Ndani yetu. Our blessings. Ni baraka. Within us. Ndani yetu. Our treasures. Ni hazina. But they are locked up. Lakini zimefungwa. We need the God's wisdom to unleash them. Tunahitaji hekima ya Mungu kuweza kuzifungua. To be people of prayer. Maombi. Who shall kneel down and cry unto God. Not one day. Not 2 days. Not 3 days. Not 1 week. Not 3 weeks. Many years if possible. Until God answers. Let us pray. For determination and persistence in our prayers. And godly wisdom. Na hekima ya Mungu. That God may cause us to speak in the lives of other people. Mungu atusababishe tuweze kuzungumza maisha mengine. That we may unleash them into their destinies. Na tuweze kuwafungua katika mustakabali yao. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. And we shall pray also. Na pia tutaomba. For our mothers. Kwa ajili ya mama zetu. For wisdom. Hekima. To compensate where the husbands are weak or lacking. Kuziba pengo pale ambapo waume zetu hawapo au wamepungukiwa. That they may truly be mothers in Israel. Ili kwao kweli kina mama Israel. Because within them they hold power. Kwa sababu ndani yao wana nguvu. To transform the lives of the children. Ya kubadilisha maisha ya watoto wao. Speak life in a child. Mama anaweza kutazima ndani ya mtoto. And wisdom. Na hekima. And the child will be transformed forever. Na mtoto huyo atabadilishwa milele. The mother have that intimate relationship with the children. Kina mama wana uhusiano huo wa karibu na watoto wao. You know the men sometimes when the children come, you know, they kick them, they kick them. Unajua baba saa nyingine mtoto akija anaambia wewe kaa huko, subiri. But the mother have got the patience and the love to listen to them. Lakini mama ana uvumilivu, saburi na kuwasikiliza watoto. Take the opportunity. Chukua fursa hiyo. Plant the seed of God's wisdom in them. Kupanda mbegu ya hekima ya Mungu ndani ya watoto. Later on they depart from it but they shall come back to it. Hata baadaye wakiondoka watarudi tu. Shall we pray? Na tuombe. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Yenderia baba baso kotorobo zandara bazekete.
Father, in the name of Jesus, we want to come before you. We glorify you, Jehovah. We lift up your holy name, Almighty God. We can do robo saka taraba zekete, rapo pandorobo saka taraba zekeria baba. Father in heaven, you have placed in me, O God, treasures, O King of glory, blessings, O God, promises, O Father, that I don't know of, O God. We can do robo saka taraba zekeria baba. We open my eyes, O God. We can do robo saka taraba zekeria baba. We papa dorobo zekeria baba zekori robo saka taraba. Wisdom, wisdom, wisdom is profitable to direct. May you give us wisdom, O God. May you give us wisdom, O King of glory, to direct, O God, our affairs, O God, the affairs of our families, the affairs of the ministry, the affairs of God, the place of work, in the name of Jesus Christ of Nazareth. We need your wisdom, O God, divine wisdom, Almighty God, God, wisdom, O Jehovah. And it's of God, wisdom in us, O God. Open our God, the wells of wisdom in us, O God. Open the wells of wisdom in us, O God. Open the rivers of wisdom in us, O God. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Rivers of wisdom, rivers of wisdom, wells of wisdom, the treasures of God that are hidden in us, O God. May you unleash them, Almighty God, for your kingdom, Almighty King of glory. Rapandorobo sakata rabasekete, ribandarababa sokotorobo sekete, yekenderia bababa sokotorobo kundaraba. In the name of Jesus Christ of Nazareth, the fire of God that is locked up in us, O God, the fire that's locked up in us, O God, may you unleash to Jehovah, in the name of Jesus Christ of Nazareth, to open, O God, the iron gates, the bronze gates, in the name of Jesus Christ of Nazareth. May you bless our mothers, O God, with wisdom, O God. Bless our mothers, O King of glory. Give them wisdom, O God, to compensate for our witnesses, O Father. In the name of Jesus Christ of Nazareth, we have given the name of God compassion and love, O God. Father, we pray that you may add grace to the love, add grace to the compassion, add wisdom to the love they have, O God. In the name of Jesus Christ of Nazareth. In Jesus' name you have prayed. In Jesus' name you have prayed. Amen. In Jesus' name you have prayed. Katika jina la Yesu tumeomba. Amina. Let's put our hands. Basi tupige makofi. Tumpigie Bwana makofi. Within us are hidden treasures. Ndani yetu ni hazina zilizofichwa. Within us are hidden rivers of wisdom. Ndani yetu ni chemichemi ya hekima. Wells of godly life. Kuna utajiri wa maisha ya kiungu. Talents and gifts. Talanta na karama. That the enemy has locked up within us. Ambazo ibilisi amezifunika. But they need to be unleashed and released. Lakini zinahitaji kufunguliwa na kuachiliwa kwa nguvu ya maombi. By the fire of the Holy Ghost. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. That our lives may be transformed. Ili maisha yetu yabadilike. That our children may be released into ministry. Watoto wetu waachiliwe katika huduma. Into the marketplace. Ni sehemu kubwa. That our children watoto wetu may be released. Waachiliwe into the marketplace. Katika sehemu zote. That they become an impact. Waguse maisha. That the word that we speak. Neno mlitamka. May impact the leaders of a nation. Liweze kugusa viongozi wa nchi. Just imagine when Samuel spoke. Hebu tafakari Samuel alipozungumza. Kings trembled. Falme waliba. He spoke wisdom. Walitetemeka kwa sababu alizungumza hekima. This is within us. Haya yako ndani yetu. It is hidden in every one of us. Yamefichwa kwa kila mmoja wetu. According to the gifts, the talent that God has given unto us. Kulingana na karama na talanta ambazo Mungu ametukirimia. In this church here. Acha nikwambie hapa. Some people are hidden. Wengine wamefichwa. Who can speak into the destiny of nations. Ambao wanaweza kuzungumza katika mustakabali ya taifa. With the wisdom of God. Na mataifa. Hekima ya Mungu. May God cause us. Mungu atusababishe. To discover. Kuweza kutambua. Those treasures. Hazina hizo. And to have persistence. Na kuwa na kutokata kama. In petitioning heaven. Ukakamavu katika maombi mbinguni. And commanding the enemy. Na tumuamuru adui. To release. Achilie. Whatever is holding. Chochote ambacho ameshikilia. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Amen. Amina. God bless you. Mungu awabariki.